The song of the year. Pave na wadhi wa mwaka mwewe. Seodhi mawazia. Nete lilengetela. 1, 2, 6. Nete lilengetela. Siendo ingetela. Kwa ni kaina wata? Aya tuine. Net. Nete lilengetela. Yesu wako. Aye mwagira wendoa. Mwagira wendoa. Weka se kaina wadhi wae. Kawadi gangi nebu ndize mwaka osune mwano ni ndio kari presenti kanisa ni koyosha kwa mwaka mweo ewe ando mwano wa matheka kwa nengwa zidi nezi ni kaina nataka kunya mimi nataka kunya kuliwa na Bwana Yesu nataka kunya kuliwa nataka kufa mimi nataka kufanana na Bwana Yesu. Na wewe wala kwa mwezi zeba. Wasenge. Wasenge. Merele na zeba. Wasenge nyaji ya wataona ufalume wa mbingu. Mwanondi mino ando madhekie mako nanga moko. Ondo mwana adu wa mera wasenge. Na mera that is the song of the year. Nataka kufa mimi. Nataka aye wakupa kunya. Nataka kunya mimi. Nataka kunya kuliwa na Bwana Yesu. Warogi arani. Ndipe kange. Aye nataka kunya waro kunya kuliwa. Ka story kange ka te school we. Ono ndo andika ko finish ya medali. Ya tende yo lwa mtaka cha mfunguni sharti ya iname. Najuka sasa hivi zima la maingi toka au mina. Tangu siku hiyo ndipo nilipongudua ya kwamba makaya ingi tamina au mwana. Kasi wakabanga, tangu siku hiyo ndiyo nilipo ngudu ya kwamba mtakacha mfunguni shati ya iname. Ndiyo maana mnaona shati yangu ina inama. Isi, walipo waka kila zine. Waka thikwene zaati ngalikuwe mwe ya banga. Tangu siku hiyo, yani waka likite kejoks. Nake mwalimu usuye kape kale. Waka ikite sogisi mwe. Na safari mbuti. Na safari. Ingi ya atumika hata kitambanu huo takwata. Lakini nyamano wata nasome thaiwa ni alimo. Alimo kia batoka nyamano. Ni uzewa wazome ya mezine. Na mezine kuzo hatu lugu. Na alimo mananga wetu lugu. Enda. Ongewa gidu. Ongewa gidu mano. Mano uzewa nanzane. Ozia kiyadu juge ya kiyahe so chwe. Izu kiyadu juge chamu zema. Ni mwona huku toko. Ilawe zoka huku. Atuwa kituhulu mano. Kitulire zema. Enda mboti. Jegere mwano, jegere kabisa. Ni mwano, anzane ze mwono ndo so gizilo na jowe kia vindo yuno jowe. Mwese nati ya nakuonye. Eta zia. Muto wilie mochi. Na waa yuke nza janga mwano kila angathini. Waa nza janga kila angathini. Yuko wano zima asi tutuangatu ilie. Kajindo kabu hake bumbu. Niko kaya kisa mutuwa mutuonga. Mutuonga isi angalikwaya. Hena. Kanga kaa kila angathini. Kangaa kithangathini. Izi ita wa mboi chaudi siya kwa makuwene. Mboi chaudi. Bandu baadu eno kasi kwa kone tokiya kwa ngauti kwa kaiti oseni. Oh, dhano ose by the way. Waisha ba hao dhano oseni. Maiza mangi maende yo ba hala kine jima iza mandu teka ni amo. Kaya kaka mnyo baka imbaka pemanda kira kira manda mungwe ya no ogwa negego na geze bandu ba ogwa negego kaiwe ene muzehe yangi ndakitokwa ole ukidete kibendela.